Habari zenu, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhuru na mimi ni one of the official of Kugara Wananchi Caucus. Nataka kuwaambia hivi, siku imefika ama wakati umefika tuambiane ukweli watu wangu. Kwa nini? Ni kwa sababu sioni vile ati mimi nakura na kunywa na hapo my neighbor hana kitu ya kukura. Kunaweza kuwa kuzuri kweli? Hii nchi tumepelekwa zigzag. The reason why I'm saying so. Mnakumbuka Ruto alikuwa anasimama juu ya magari. Mkaahidiwa mambo nyingi sana. Na hakuna hata kitu moja ameletea wa Kenya. Akaenda to an extent kusema nyinyi vijana mtaratwa. Hebu niambieni before niendelee. Kama hapa kuna kijana mmoja amepelekwa kazi ya mjengo, niambieni hata mmoja. Kuna mmoja hata mmoja? Haya, good. Hawataki mjengo. Ni kwa sababu hiyo ni hewa mnauziwa hapa. Nataka kumwambia hivi wa Kenya. Mliona Ruto aliita baba Raila Amolo Odinga. Kuna kitu nataka kumwambia. Mwambie. Na uweke in record. Ruto aliangalia akaona hata wezana na hii serikali. And that's why aliita mtu kama Badi. Simjiulize kwa nini Badi alipewa kiti ya nini ya treasury? Hii ya finance. Aliwakerua mikono makaa moto. Hivyo ndivyo nataka kumwambia. Mpende msipende, hii kitu mtakuja kujionea. Ni kwa sababu Ruto ameangalia kaona Mount Kenya tumemkataa. Na so many princes of this Republic of Kenya amekataliwa. Nimwambie ukweli ya Mungu. Hakuna shida. Wacha malize. Akaona halasi akaenda peke yake. Order members. Bana, you will not control me bana. Hautaniambia vile na control hapa. Omosh. What is your point of order? Asante sana member mwenye uko floor. Umesema vizuri ati watu wa Mount Kenya wamekataa William Samoei Ruto. Yeah. Oh, nakumbuka pale nyuma. Yeah. Wakati tulikuwa tunapiga kura. Yeah. Watu wa Mount Kenya walisema tuokira tene. Kabisa. Wakasema waliamuka asubuhi wakapiga kura. Mm. Ni nini sasa hii Ruto amefanya mbaya? Ndio sasa hii mnatuambia hata sisi tumkatae. Mimi wenye wananijua, mimi nikiwa Uhuru na watu wengi sana, sikupatia William Samoei Ruto kura. Hata Omosha anajua hivyo. Na nimwambia ukweli. Sikia, nimwambia hivi na weke in records. 2027 hatutapatia Ruto kura. 2027. Na ninamwambia hivi. 2027 or before Ruto, obvious hata baba atabuondokea. Na hiyo nimwambia ukweli ya Mungu, ni kwa sababu Ruto hata hakuna kitu ataleta kwa hii Kenya. Hii zile barabara Uhuru Kenyatta alikuwa ameacha kama hizi zinaendelea, alistop, alikula pesa. Right now Ruto hako na lot of money. Na mimi namwambia hivi, uko hapo wewe ni kijana, wewe ni mzee, wewe ni mama. Unapewa shilingi 1,000. Yeah. Unauza urithi wako. Yeah. Kesho yake utakula nini? Kabisa. Uko hapo amaliza watu wa ODM if you don't know. Na mtamalizika kisiasa. Niulize watu wangu. Kwa nini hakupewa siasa ya road? Kabisa. Ama ya transport, kwa nini hamukupewa? Si mtiulize. Eh, bwana. Na Ruto aliangalia mtu kama Wapio wa Ndai. Mtu kama Joe alikuwa amesimama na akasema, hawezi akataka hii nini serikali ya Ruto. Kwa nini? Kwa hivyo Ruto saa hii, kama uko hapa unataka kununuliwa kama kuku, nunuliwa. Eh. Basi atamnyamazisha, na mimi ni umwambie ukweli ya Mungu. Na si ukabila, but namwambia kitu msikie. Tuseme Ruto, kama mimi sitaki mambo ya ukabila. Tuseme hata kama ni mtu mwingine amesimama hapo akuwa president. Atengeneze hewa ya watu kama. Atafute, atengeneze wa Kenya hewa ya biashara. Sisi hatutaki hizo pesa nane. Kama ni shule saa hii, vijana wengi wako nyumbani. Alikuja akaondoa mambo ya help. Mnataka kuna
kuniambia nini? Ni umaskini ameleta kwa hii Kenya. Na ni mwambie ukweli ya Mungu. Hivyo ndivyo kuko. Asante. Asante sana. We, wacha niwaambie kitu moja. Oya, order members. Oya, members. We nani? Songa songa. Mama, sijui kwa nini mnapiga kelele. Sawa. Umoshi. Okay, napatiana namba. Sasa nitakuwa very brief. Sawa. Umoshi number 1, number 2, number 3, number 4. Wewe. Sawa. Chukua. Aya. Sasa hii walipeana viti, hata wakupea hata mama hata mmoja. Sisi tumesema vile umeanza sister yetu, enda hivyo na usiwache. Usiachie mtu. Ambia huyo Uhuru Kenyatta akutafutie hapo mahali nafasi, akuingie hapo by force by fire. Sasa mtu anakuja hapa kutuambia tusiongee ODM. ODM ilipea kijana mmoja hapa kazi. Sisi tunataka kusoma namna hii. Tunataka kusoma namna hii. Wacha. Wacha ongea. Taongea bwana. Taongea. Wacha. ODM. ODM. Wacha. Wacha tuwe. Tunataka kusoma. Wewe. Hapo. Hiyo ni mchezo mnaanza kufanya.